ameanza kwa umaridadi kabisa. Hapa ndio iko wanariadha. Kwa hivyo wale ambao watawakilisha nchi hii kule ngambo watapatikana. Asante sana kutupia makofi mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Kwa kazi nzuri, hebu weka hiyo ngoma ya kekeno kekeno. Kekeno kekeno hiyo DJ. Wakati madam anarudi kwa juu. The next event, the next event in the list. Kabila kwa umaridadi, kijana huyu tumpigie makofi jamani. Tumpigie makofi. Nambari ya pili Shadra Grono Bomet County. Anakuja kumaliza. Tuwakena muno todo nirita ya bere. Ukoto kurema kurema la kumaya. Makora kwa magekero kuri ya Uasin Gishu. Magekero Kirisho. Magekero Bomet. No ditali ya bere ni meke kila dhino wala ikipia. Na nitodo wa hivyo kunyita na wega. Tuwa tigerida nituwa liya nadorama hea naga sponsorship. Na kuwa liya natogoria ama dhako dhino wa Kenya. Na male dekira kule ama dhako dhino wala ikipia. Na nituwa dhu mamao dumegimu dhu mudhanya wa muthe. Watu yu unuko tugeka. Na hithi tuwe atogoria na nidi mutogoria wala ikipia. Taki ujure. Niku tigerida madha kumaya ni male reha goa. Dhino wa muno ya wito. Niku watu la male muna onawanyere. Alamea kuena mero. Nara mera ikipia. Kwa beredie kuoneka. Na tukote kuona alaki itura megato. Magiota kuthie matengerere bururi naja matithie family ciao na metithie ta andu anini umothe ni tuona ta ikaria like pia no tukwenda guthie na mbere kunyitirira andu aitu getho na maumire mahenya ine maya mahote gucindana tondu riu ni tumenyete maundu megi sports ni handu mundu angionera mushara wake ahote kurera ciana ciake na makiria ahote gukuria bururi na njira nene kwaguo muthe twina gikeno na makiria tukona ino ni njira ya kunina drug addiction ya kunina alcoholism tondu mundu utenyeraga ndangihota utenyera anywete njohi kana anywete dawa cia kurebia kwaguo tugeciria uyu ndu tukuerera ta tongoria tunyitirire andu aitu getha mahote guthie mahenya maya na mwisho ni like pia kihote guteithika hiyo haija kuwa mbaya vile ingawa kulikuwa na challenges tumeangana tu yeah. Labda ni joto tu yeah. Matarajio yangu ni kungangana na jiprepare kwenda Tunisia. Matarajio yangu ni kuleta gold pale. Natoka Nakuru County. Race yangu ikuwa mbaya. Tulicharibu tu. Hata singeamini nitachukua hii game. Lakini nilicharibu. So, mazoezi yangu nafanya Keringet. Kwa Koechwil. Kelight. So, nilicharibu tu niingie hii team. Alafu nikienda national. Niende nicharibu kama nita ingia tena ti. Wacha tu niombe Mungu anipe afya na anipe neema yake. Tumepata watu kutoka kaunti zaidi ya sita wakikuja kushindana huku na tukaona ni kitu ambayo inasaidia vijana wetu na kama viongozi sisi tutachukulia hatua kusaidia watoto wetu wakuze talenti zao. Hii ni kitu moja ambayo itasaidia watu wetu waepuke mambo ya pombe, mambo ya dawa za kulevya. Juu mtu akiwa kwa athletics huwezi kuwa bado unatumia hizo vitu.
Kwa hivyo tutashikilia watu wetu ili tujiepushe na hizo mambo mbaya ambayo zinaweza kuwaharibu na kuwaharibia maisha yao. Na zaidi tumeona wakimbiaji hawa huwa wanapata pesa mingi. Kwa hivyo pia tukishikilia watu wetu wataweza kujilea, wale watoto wao, wale jamii zao na mwisho hata wasaidie nchi yetu ya Kenya.